president, please, ulichaguliwa na Mungu. Be very much careful. Chakula, omba Mungu sana. Vice president, march. Siasema chakula, march. Be very much careful. Mana, watatumia mtu aliye karibu na wewe sana. Lakini mwanamke, atapitia kwa Rachel upande wa president. Na Rachel hatajua. Atachukua kawaida wapishi. Ndani wa wale wapishi, atanunuliwa. Pesa nyingi sana. President, hey, ukinisikia, unisikie. Na unisamehe kama nimekukosea. Lakini maandiko yananiambia ukiona upanga unakuja mbele ya mtu, beta umwambie. Usipomwambia atakapokatwa, hiyo damu itakuja juu yake. Mimi nashauri wachungaji na chunga chakula chenye unakula. Mr. Rice. Chunga chakula chenye unakula. Mr. Kachangwa anaitwa Vice President. Chunga maji yenye unakunywa. Njama ipo kwa wafanya biashara kwa Vice President. Mimi sijui, Rodi anayenifunulia. Nilisikia, nilikuwa naombea jambo kuhusu maandamano ilikuwa ikuwe. Sijui nini? Nitale 20 na 14. 20. Usifurahie. Kuna shida ambayo Mungu alinionyesha itaanza kutokea. Ndio isababishe watu wote waseme ni ukweli. Twende maandamano. Usipochunga hata mafuta hayatakuwepo. So usafiri utawaletea shida. Na ndio hapo maandamano yataingilia, si mazuri. Alafu utukuja hivi. Mungu akaniuliza, na nilisema hivi 2019. Nikawaambia ugonjwa unakuja dunia nzima. Sikusema Kenya. Nilisema nilitusiwa kwa mitandao.